Nimekupata akiwa mzuri. Nimekuja na nibabukani hii sasa. Nimekuja na niachilie. Ngoja go. Niachilie. Sana mama, simumpiga. Sina mama yangu atoka hapa. Atana mama. Amka. Si umempiga. Sasa ona. Tumwekelea kwa kidogo. Sasa ona mambo yenye unaletea mama. Sasa ona. My good people. Mimi nimeona ni poa niite Soso. Kwa sababu nikienda kutoka studio yangu leo nimeweza kujionea mambo ingine ambayo imenistua sana. Nimesikia nikiitwa kuangalia nikaona ni yule mganga. Soso, mimi nimekuita. Mimi hii mambo ya uchawi siipendi. Paka kumostre kwa channel yangu. Sijui tutafanya nini tumaliza. Unaona mtu amelala pale? Director unawaonyesha? Yule mtu ambaye amelala pale. Huyo ni mganga. Nimeenda kugurumisha motorbike. Nikasikia amesema Devi. Devi kuja hapa. Huyo mtu naye tena anataka nini? Mimi nikuite Soso. Uniambie tutafanya nini kwa sababu hii mambo ni ulialeta. Tutafanya nini? Acha nikuambie. Yeye anasema hatoki hapa, analala hapa. Hiyo ni sauri yake atakwambia. Akasema hii studio yangu itameza watu. Hai. Mimi nataka tufike pale muongee na yeye Soso. Acha nikuambie. Tutafanya nini? Hebu niambie. Shetani kama hii inafurugagwa na nini? Hii kwa sababu ni shetani. Baba yake ndio tulikuwa tumeagana na yeye. Unasikia? Sasa yeye hakushinda hapa akiniambia atafanya ile kitu anataka kufanya. Huyo. Na unajua dawa mzuri kama ni wazimu nitakuonyesha ile ruzu wazimu inatoka inatoangu. Acha kunichekesha. Wakati nimekasirika. Kwa sababu Soso mimi hii mambo hata nasikia. Usaisikia hiyo kitu nasikia mimi sitafanya mambo ya uganga. Kwa sababu my fans hawapendi uganga na mimi sitaki kuwapea uganga kitu yenye wapendi. Mimi nataka Soso tufanye hivi. Solve this once and for all. Huyu mtu anasema anataka pesa. Sasa makosa ni ya nani? Na nikimwambia sini sijui maneno hiyo ya pesa, hiyo ananiitisa. Ananiitisa pesa ya nini? Si hata kuua mimi. Tena ni nini tulikuwa tumeagana na yeye ati nitampatia pesa? Kwani yeye ndio tulikuwa deal na yeye? Si anasema ametumwa. Ametumwa na nani? Aende amshe hiyo babu yake. Hiyo ndio tunaweza simama na yeye. Wewe mliongea na huyo babu aje akiwa amekufa? Bi babu akikuwa amekufa. Unasikia? Sasa kuniambia ati babu anasema ati kisigira hivi, anazigiria nani huyu? Tena nisuguka hivi. Ndio ni kama wazimu. Yeye, hiyo wazimu zake tutaonana na yeye. Sidio. Nana ni kama ule ule. Unasikia bado wanaitana? Sauli yake acha aitane. Unasikia bado wanaitana? Na sijui alinijulia wapi. Ama director ni wewe ulimwambia jina yangu? Mimi sipendi hii mambo. My guys, I apologize on your behalf. Na ileta tu juu ni mambo imenipata nikifanya follow up. Ni mambo ambayo sipendi kwa sababu ni mambo ya usetani kusema tu ukweli. Suzu nilikwambia twende kotini. Nikakwambia wacha tulete pasta. Sasa aona Suzu. Ni shetani yako naye. Nitaimaliza hiyo kichwa yake anajifanya yeye ni ati. Hebu tuende muongee na yeye. Juu mimi Soso mimi nimechanganya. Na wapi kurogwa tena? Nani? Mimi. Mimi hiyo ukatuni nilimaliza. Huyu mtu anatoka wapi? Si hata tuletea pa spirit zingine zisikutuharibia maisha yangu. Unajua mimi Soso niko na family. Mimi nataka tumalizane na hii shamba. Mimi nimalizane na history yenu. Acha nikuambie. Kipari imefika saa hii mimi kama nimefika mwisho. Kuko na kitu unajua? Aka kijana kanaweza kuwa kamejikaribia. My director kuwa hii side. Juu unaona ijue iko hii side. Kalikuwa kama jificha. Kakasikia babu yake vile tulikuwa tukiongea. Sasa tukuondokea at least eh. Tukiongea. Unaona? Sasa yeye kwa sababu kalisikia vile naitwa. Sasa kakajifanya yeye. Na alijua aje studio yangu Soso. Wacha nikuambie tabia zenye anafanya. Unajua studio sio watu wengi wajuagi. Unaona? Ama aliniona kwa TV. Si ndio? Si hata asiana watch. Si hata tuharibie tena mambo. My guys, mimi hii mambo nasikia imenifika mwisho. Shetani yako naye. Si ni wewe Soso uri. Ah, wewe una wewe usi wewe uache kuniletea hiyo maneno uko nazo. Unasikia? Hiyo mimi naogopa ku. Hebu kwanza hata nikuweke mic. Mimi sitaki. Sitaki mimi vujo mimi. Mimi sitaki mambo. Unafikiria ninaogopa hiyo shetani yake yako naye? Mbona una shida ukiniita wewe? Unataka nini? Una shida ukiniita huku hakuna mtu hata jua ni unaniita. Sasa huyu ni nani? Hii nini? Paka anakula pampa. Sama ni nini? Acha toa hii nini vitu hapa. Sitaki kujua hiyo mashetani yuko nayo. Unasikia? Madhe gani? Mimi sio mama yako.
haya, haya, babu, haya. Wacha uwa, babu haya. Gani, nasido kita babu yako, babu yako. Mimi ni, I'm protected by. Wacha nikuwabie. Kama unaogeaga na wale wamekufa, bisi ogeagi na wale wamekufa. Usitume nikufanyia kitendo utarizi. Iyo hata saa hizi, hakuna kitu naogopa. Kitendo utaishi kuhiligia tumbono. Nakuambia hivi kwaza mavitu zako, hivi, mashatani zako. Ina kitu inanisaidia na ayo, nasikia. Takuroga, takuroga. Mimi, niku, saa hizi hata siogopi. Ah, iyo shetani yako uko naye. Mimi siko huko. Shetani. Chakaza hiyo hiyo shetani sana. Wewe, kali hiyo chai yako iko wapi? Hiyo mashetani uko naye. Hiyo mafurugo zako. Hakuna kitu nakaa. Nini eh? Hiyo mashetani zako uko nazo. Unafikiria shetani ni kuua. Taa shatani ni nini? Ni kuua hii taa shatani. Mimi sikai na wale watu ama hapo. Wana hiyo babu yako hakuna kitu anaweza fanya. Hebu kwanza tunga watu wako babu. Hakuna. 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 Hakuna nako. Hakuna. Hiyo shatani sidwe. Sidwe. Hiyo sidwe. Hiyo. Utasidwe yeye. Utasidwe yeye kabisa yeye. Nakuroga vibaya sana shosho. Utasidwe yeye. Come on. Umefika umepita mpaka sasa. Shatani wewe. Uheshimu nguvu za babu na babu. Taya shatani ni kuchapa. Taya shatani ni kuchapa. Nakuroga vibaya sana. Hata kufanya hivyo. Nakuroga vibaya sana. Jaribu. Ile siku nilikusamehe. Jaribu. Leo umerudi kunisumbua. Jaribu. Na nilikusamehe. Piga, utazipiga hizi kama niko niko gai. Hiyo mashetani yako. Nimeitupa. Utanivunja mgongo wewe. Bua. Kinga. Kinga. Shetani. Utaniroga naye tena. Utaniroga naye tena. Utaniroga naye. Utaitana wewe. Utaniroga tena. Nasema shetani ya babu yako. Wewe. Unakwambia unacheza na mtu. Tumisi gani? Tumisi gani? Ndio mtumize. Utaona ninakufuruka. Nienda nikakurusha moto ishe. Utaweza na wewe. Tuanze mpige sana. Wewe unataka. Huyu lazima nafanya una shida kwa sababu yangu kimya. Wewe ndio unaleta huyu ushe kuja kuvuruga hapa kwangu. Mimi huwezi niroga. I'm protected by the blood of Jesus. Wacha nikuambia wewe. Hata uniambie nini? Ebu toa hii mama hapa kabla ni wafanya kisi. Umesema ni ye unataka. Sita toka. Sini umesema ni ye unataka. Sasa na mtaa lakini anakuja kunipia. Unaniitisha pesa nini? Anakuja kuni. Ni pesa nini unaniitisha? Unakuja kunipiga mpaka kwangu. Wewe, hata tulikuwa tumeongea na wewe. Tulikuwa tumeongea na babu yako. Na wacha nikuambie hiyo nisaidie. Hiyo deni ni yako. Hadi unajitua. Deni niliambiwa nikuitisha na babu yangu. Hata mwambie nimekataa naye. Kama yeye ndio unaongea na wale. Acha ni acha nifikishe hiyo habari shoshio ni Yesu umeroga huyu mtu. Mimi usamroga. Ananiona mimi. Mimi niroga huyu. Vile vile. Huyu nimeenataka kumfanyia kitu cha utaishi. Wewe utaishi ni pesa zetu umekataa nayo nikikuitisha unakaa. Tutangengana na wewe. Kwani unafikiria mimi kijana na kuogopa? Wewe unacheza na mtumi. Mtumizi gani? Unacheza na mtumi si wewe babu wewe. Mtumizi ni wewe. Mtumizi nini? Hebu mwambie achane na mimi. Nakuuliza yeye mtu. Tuende mmekuja na yeye wewe. Kwa hapa mkipeana hizo pesa. Mimi nikiwaroga nitawaroga wote. Mtumizi. Nitawaroga wote mimi kani. Acha na hii. Acha kaza ni tena mate. Hii hata kitenea mate iko na damu ya mababu na mababu. Sasa sho. Sasa,
Soso ni nini bwana? Soso. Acha kunipiga. Mbona unacheza na soso wewe? Acha kunipiga. Unacheza na nguvu. Mwambie asiwahi rudi kwa nguvu tena. Babu, unacheza na manguvu za. Soso wako na nguvu leo guys eh? Soso ni nini? Sema venye unataka basi. Nakwambia tena una. Sema venye unataka. Unaambia nani? Sema venye unataka. Nasikia tuna habia nani? Nimeomba sasa msamaha. Ulikuwa unataka aje sasa? Jumbe nilikuwa nilipesa. Nilipesa nilikuwa nime. Hiyo deni unanitisa. Na shida ni za nini wewe? Najua mimi naweza kumwambia huko mimi. Naweza kumwambia huko. Na pesa yetu imeenda wapi? Pesa gani? Pesa tunapata. Niko na pesa yenu. Wewe. Unaninyanyasa juu. Unaninyanyasa. Juu tu nguvu za babu zangu sasa hizi. Kwanza hizi ndio nataka kumaliza hizi. Nguvu, nguvu juu sasa. Nimekataa kukuja sasa nani? Nyanyasa. Unaona huko na wako mimi nitawaroga mkiwa na yeye. Wewe wewe kanifanya. Si ndio katika jina la Yesu. Kwanza wewe ndio nataka. Wewe kwanza ndio nitamaliza kwanza. Nitamaliza. Usinimalize sasa. Wewe. Usinimalize. Kabla unimsamehe. Mwambie asiwe. Unaona round ya kwanza nilikusamehe. Nitakwambia siku nyingine. Nishikuone kunasikia. Huko najua ni watu wewe. Sadeni sasa na pesa. Hakuna bila ya kupatia. Angu huko wewe. Na kuile huko wewe. Zozo utafuta mti hapa umu ufukuze. Siwahi rudi huku tena. Wewe hebu. Hapana. Huko ni haedi. Nimenilipa pesa zangu. Hakuna pesa. Nimenilipa pesa zetu na babu. Sitoki hapa bila milioni moja. Katika jina la babu. Katika jina la babu.
Kaka babu. Naitisha nguvu. Naitisha nguvu. Nguvu gani? Sisi hizo vitu unanichapa sikio. Naitisha nguvu. Naitisha nguvu kwa baba. Nyonga yako sababu tile. Nguvu kabisa. Ndio vive hiyo wasa. Una naye. Mwabia aende soso. Mwabia jari aende. Tuleza tengeneza hii maneno. Tuleza tengeneza deal na wewe. Mwabia uwede? Kuja, kuja. Kachini tengeneza. Sikai. Tengeneza hii maneno kwa nao. Enda. Kachini. Na wewe usiwai kuja hapa tena kama unanisikia. Acha tutengeneza hii maneno. Itawanaizi hapa na utachomo. Kuna pari fulani, semu fulani. Kuna watu wawiri wanakupangia. Anipagini. Kachini. Siyazi. Kachini. Oh, uniroge. Kachini ni kusaidia. Sitaki. Ni wakati wa kuku. Nimebadilisha tena mnyama yangu. Kuna watu wawili. Sita kuambia majina zao. Kini wanapanga kuwa kijana yako. Wacha akufe nitasika. Kachini ni kueleza. Siwezi. Niko na habari yako mzuri sana. Sasa sikuitishi pesa. Nimekuambia uwede ukakata. Sahi niko na nimekuja kwa uzuri. Unaona nimeweka mpaka juju chini. Kachini ni kuambia. Hebu mwambia aende. Wewe enda tu. Nakwambia uende tu. Na usikii. Nataka kusaidia. Nikachomwa wewe. Watu watajaa hapa utachomwa. Nipiga duru. Nataka kumsaidia. Nipiga duru. Uko na kitana nitoa maisha. Unaniambia aje? Sasa nataka kusaidia lakini. Hebu enda nyumbani. Enda. Enda tu. Nataka kusaidia lakini. Enda. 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 Usiwahi kuona hapa nje. Nataka kusaidia. Sasa ni mambo gani sasa? Wewe. Wewe da nyumbani wewe. Kwa nini anarudi kwa studio yangu? Wewe. Na wewe usiwahi kuja hapa tena. Utachomwa ukicheza. Utachomwa. Haya. Ebu enda na usiguze mawe ya studio yangu. Anakuja kuniambia ati maji. Tumesikia dakika hizo ananiambia ati mwana wangu atakufa. Mungani huyo. Yeye atafanya nini? Kwani yeye ndio Mungu? Kwani haendi sosu? Sasa ni nini? Sasa hata ndio nasidua. Na kwa nini unakatalia huku kwetu? Kwa nini unakatalia huku kwetu? Kuna habari njema kwamba lakini hata. Hey, my guys. Ini maboga ni sasa. Una nakatalia studio yangu sasa. Sasa. Una nakatalia studio yangu. Si uende wewe, mister. Anaitwa nani? Hivi simjui jina yake. Simjui jina yake. Wewe. Fanya aje. Huyu. Nizo zo mimi nitakwambia sasa tunane tena tu. Hii mambo yako hii ni ngumu. Kwanza ni kijana mdogo bana. Mbona anajifanya hivi? Tilimi na timu. Unaita gwarogo hivi anga ma. Ma hadi sio ma. He? Wewe. Tumbe tu mwanda babu. Wale wanako kwa simo tuogeagi nao. Hata hivyo unajifanya. Nitakulia huku mimi. Ebu kaza amuka uende. Mama. Umekataa usaidizi. Sitaki, enda nayo. Usaidizi nilikuwa nakupatia. Enda nayo, enda nayo. Lakini nimeweza sitaki kusaidia hata utanilipa. Enda ama nikufuja hii miguu. Kuna deni juu ya deni. Hebu enda wewe. Kuna deni juu ya deni. Sasa achana na yeye. Huyo ni kama haezi enda. Hapana, acha nimuue na hii kimawe. Hapana, usiue. Achana na yeye. Anaweza kuletea mambo mingi. Murogi anatakaga kukatwa.
Ukimkata hakuna kitu inaweza kushika. Hata kesho tukimpata hapa sikiza. Tukimpata hapa kesho. Tutakuja na maji na chumvi. Tumwagie. Sawa. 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 Wewe? Lakini sio kutoka leo uanze kwenda kanisa. Kuna maadui wengi sana. Nimesikia. Utaanza kwenda kanisa? Eh. Kesho utaenda sirioni sata? Kesho ni sata. Kesho utaenda kanisa? Nitaenda. Na ukienda kanisa unipigie simu. Sawa, nitakupigia. Unaenda Catholic? Naenda Fever. Fever. Ha. Si unisema unaenda Catholic. Pana nisema nienda hiyo ya kiroho. Si unaenda kifever. Utaanza kwenda kesho? Kesho mimi niko. Kuna maadui wengi sana. Nimeona. Na nita make sure nimekuja nikupeleke kanisa. Tutaenda. Ni sawa? Kitu saa mbili nitakuwa nimejitayarisha. Kwa hivyo kuja mapema juu kuna hija kwa mapema. Sawa. Si uko na namba yangu? Niko na namba yako. Juu hawa watu wanafaa tu Mungu. Si unaona hata hezi enda. Watu wachana na yeye. My guys. Wacha tuseme tu. Soso atapata haki yake. Na maisha yake itakuja kukaa vizuri kwa sababu hii mambo yote alipitia kwa sababu ya shida. Na hiyo shida tutaiondoa na mambo yake itakuwa sawa kabisa. So guys, thank you for following us. Tunajaribu tu. Na kama uko na advice, sini hapo tu kwa comment. Wacha oni yako hapo tuwabi soso atafanya nini. Yes, ongea na watu waambie waendelee kusubscribe kwa Senior Dave. Nimefurahi sana Senior Dave. Vile umenikaribisha kwa hii ofisi yako. Na hiyo mchawi hata nilikuwa nikitaka kukata. Juu huyu ukikataa kukata pia atakuroga. Mimi niliokoka. Siku hizi naenda kanisa. Ima shetani inakuja kuingilia kwangu paka hata wale watoto wako wangu pia wako na mashetani zao za kado. Sasa mimi nilisema niokoke. Nasikiaga kwa hii dunia hakuna mtu akona kitu yake, lakini ukioba kuko na yule anaweza kuitishia kama hiyo shaba yangu. Kwa hivyo nikioba najua na ninaamini hiyo shaba itapatikana. No problem. Guys, let us meet on the other day. Come on, let us meet on the other episode. We love you. We salute you guys. Thank you.